And then I think the acting leader, Eugene Wamalwa. Very b- Daddy, Askofu Margaret Wanjiru, na wenzangu walio hapa. Kwanza niwashukuru sana kutualika hapa. Kawaida huwa tunafanya maombi, tunaombea serikali na wakubwa. Lakini kikao hiki ni cha kipekee. Nishukuru maaskofu na waliopanga mpango huu, tuombee wanabiashara. Na wote tumekuja hapa, tulipata mwaliko kutoka kwa kanisa, tuje tuombe nanyi siku ya leo. Kuna wenzetu walitaka wawe nasi lakini wako mbali. Na wametutuma na salamu zao. Akiwemo na tumekuwa naye jana kule katika ACK Church aliyekuwa rais wetu wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Tumekuwa naye All Saints kwa mazishi ya mamake Musheru. Nikamwambia nitakuwa hapa na mheshimiwa Kalonzo kuomba na wanabiashara, akanituma na salamu. Mmezipokea? Baba wetu Raila Molo Odinga, vile mnajua anatafuta mambo ya AU, ametuma salamu. Mmepokea? Mama wetu Martha Wangare Karua angekuwa hapa lakini yako mbali kidogo. Bwana Kioni, ndugu yetu wa Iria, Nderitu Mreidi alikuwa gavana wa Laikipia, wote wametuma salamu kwa wanabiashara na kusema ya kwamba tuko pamoja. Na pia tushukuru sana mheshimiwa Ndindi Nyoro kuja hapa kuwakilisha serikali kuu. Tushukuru vile vile gavana wetu, my brother Sakaja, sababu wanabiashara hawa wanahitaji support ya serikali kuu na serikali ya county. Kweli si kweli? Kwa hivyo siku ya leo naunga ule mpango umewekwa. Na nashukuru sana MCA wa hapa, rafiki yangu sana, ya kwamba tuwe na siku moja kwa mwezi tuwe tunakaa na wanabiashara na kuomba Mwenyezi Mungu. Hii inaweza kuwa forum ambayo tunaweza semezana, na zaidi tusikie kwa wanabiashara wenyewe ni nini kimewafinya, mnataka msaada gani, na tuwe na representation from the national, the county governments, lakini pia upinzani tuwe hapo, sisi pia ni watu wenu. So leo tuko hapa na bwana Nyoro, iko kitu imefinya hawa wanabiashara, imefinya wakulima na Wakenya wengi. Na hiyo ni mambo ya ushuru. Ushuru uko juu, na ukiwa juu mzigo ukiwa kwa wanabiashara, ukiwa kwa wakulima, mapato yao yanakuwa madogo. Na hayo yakiwa madogo, maisha yanakuwa magumu. So tunaomba bwana Nyoro akienda, sababu the budget policy statement inaonyesha ya kwamba finance bill inayokuja 2024 itaongeza ushuru zaidi kuliko finance bill ya 2023 ambayo iliongeza mambo mengi sana. So bwana Nyoro, ukienda ongea na mkubwa wako ili mulegeze kidogo minyororo ya ushuru, wananchi wapumue. Tuko pamoja, Mungu awabariki.